My name is Jane. Wanjiko Moriuki, Mama Magohe. This year, I know me as Mama Magohe. I have two sons and one daughter. One is called, the first born is called Gakuhe, and the other one is called Boniface Chuma, who is in jail in Njumba. And one daughter, who is Ruth Wafia. Now, about my son, it was last year, May 29th, when my son was jailed in Njumba. Nipigwa simu na bibi yake na akaniambia, ulisikia ati Chuma walishikwa na wakapelekwa ndani. Nikamuuliza wapi? Akaniambia ni Njumba. Nikamuuliza wamefanya nini? Akaniambia mimi sijui. Sasa mimi nisikia kama kuanguka. Nilikuwa kwa job kule nifanya, lakini nisikia kama kuanguka. Kwa sababu vile tunasikia hiyo that country is hakuna mtu yeyote anaweza kusikia ati mtoto wake amechukua huko awe na furaha. Lakini kwa sababu I didn't have anything to do, nilijikaza tu kama mama, nilivumilia tu. Na and from that time up to now, jawahi kumwona hata na hii macho yangu. Ya kwanza ni kwa sababu sina nguvu, ya sina pesa ya kwenda huko, kwa sababu kwa siwezi nikafika kwa gari, ndege tu. I don't have finances to go there. Na tumejaribu kwenda kwa foreign affairs, they only give us hope, empty promises. They don't have anything that they do usually tell us. Kwa sababu wanatuambia tutawaleta, tunawaleta. Na up to now, it's 1.5 years from when they were kwa vile walichukua huko wakapeka udani. Kwa hivyo hata sisi hatujui wataachiliwa siku gani from the prison. He was waiting for the case to end. But the day of the judgment, badala ya tusikia ati wataachiliwa, tulisikia ati they were jailed for life. It's because we knew these people, they were only employed by John Agu. Even my son, I can talk of my son that he was a salesman. And so, hata hapa Kenya tuko na kesi ile ya Waiguru. Hiyo kesi ya Waiguru, si Waiguru anaambiwa kulibiwa pesa nyingi kule kwa nini kwa NYS. Lakini, watu wake wale amewajiria akona biashara yake, wale amewajiria huko, hakuna mmoja wao amechikwa. Lakini our boys there walishikwa na mwenye kazi alishikwa. Kama alikuwa walikosa mwenye kazi ni afadhali, lakini hata mwenye kazi walikuja kwa duka wakamchika na wakachika hata vijana wetu. Badala ya kesi iwe ni fair, ni wote wali judge fairly. Kwa sababu hata mwenye kazi hata wale wengine wote, they were jailed for life. For life, we don't know how many years. We cannot tell. And wakati tuliambiwa that the boys are innocent, we was waiting for the release to be brought back here. But even today, we are still waiting for them to be brought back here. Lakini, kuwa innocent kwao, kuwaleta ni shinda. We have this case that saying is one thing, implementing is another thing. We don't know how long it will take for these boys to come home. Lakini ambassador like mwenyewe alikataa kwenda kuwashukuru kwa sainia. So we don't have a ministry there. This foreign affairs don't have the issues there.
because our ambassador there doesn't work, because kama anafanya kazi siku hiyo angeenda huko na sign na waende pakuja nyumbani, alienda kutafuta kazi green pastures kama wale wengine, kwa sababu bila alikuwa anauza viatu kule Mobe tayari and sandals. Na sasa akaanja kwa vile aliona hiyo aingizi kitu, akaniambia mami nitaenda kijumba, tunasikia huko kuna majobs na tunasikia wa they are well paid. Sasa akatuambia mami na dad, I want to go to jumba, na akachukua his bag, he went there. Yeah, a country that we have never gone to that country, we don't know how it looks like, don't know how it is, but what I know is this, he went there na akaenda huko na mambo yake haikuwa mbaya sana, kwa sababu si hata alienda huko na akapata bibi eh, na hata bibi yake akaja hapa na akanisa, isipokuwa when bibi siku zile bibi alikuja hapa alikuwa he has nothing to eat and to drink. Sasa ni sisi tulikuwa tunamsaidia, tukipata kitu kidogo tunasaidiana. Let me tell you about Emina, because we the families we have met with Abina, herself. And she assured us that the boy, she will bring the boys home. Whereby up to day, hakutimiza. Sasa najiuliza tu. Saa ingine, aliweza kusaidia president because he is the president of the Kenya. So what I can ask the president and appeal to the president is this. To just know that even these boys, these four boys, and we have some other more Kenyans there, traveling there. They are Kenyans. Our idea, our teacher, he has a voice to call just ask the Sudan president just to bring the boys home, because they are innocent. The government itself has an access to go to the bank and see whether they have this money in the bank. Now I'm telling the truth that even these boys, they don't have money in the bank. Kama hii pesa wako nayo ni wadhani. They don't have anything. They are innocent. Eh? Kama wako na pesa kwa bank, hata si tukesema kweli. Lakini yenyewe ni vile tu walikuwa na ajira. Unajua mtu akienda kutafuta kazi, somebody is desperate. Kuna mtu akiacha his or her own country to go in another country, kama wale wako nini kule nini Alimbia. Wanatoka hapo kwa sababu they are desperate. Kwa hivyo hata president wetu ajue hivi. Ni vile vijana wetu walikuwa desperate. Come, I have this lady, my girl here. Akona degree ya nini? Finance account. Ako nje kwa miaka mitano kwa sababu sina nguvu ya kumtafutia kazi. Kama niko na nguvu zingekuwa kwa jojo. Kwa sababu kule wanaenda wanaitwa hii na hii na nyingine hatuna. Yeye gota kwa huruma. Amenye chene chimama, ishi ndi iwe jumba, ishi tu ile jumba. Ni si anataka ije ni Kenyans. Amenye ne brother chiake, inyitirwa jumba. Tutulete tino watona tro. We are jailed also for 1.5 years. And tutamenya how long tutu watu liraga. Tutiwe negi nya hede, tutu watu liraga. Ni udu wache na isi ma. Amenye ni siyana, siya Kenyans, inyitirwa kuo, ituwete hila isabete kuo. Aliye na president wa from yuma, tutu kiwagea kena hinya, agiunga machana chini siyarekio. Agiye yetu wa ungo kuo. Asiyetie ma chene chimanje inu kama. Tutiwe negi nya hede, but God. Gailo otu waga muonu waga tuwira na nyongo chene chitu chinu ke. Tusiyone na maithoma wa maito jitu wa siyona. We have never seen. Tutiwe na tutiwe hinya wa dhiko muona. Tutiwe la voli uhana atia. No kahini wa uhana. Now we have suffered. We have cried. We don't sleep. But I know one day. Gaya kone matuletie moyo. Mwenye mwagai ni wakatidi ya uhuru, alingoneza. Ahalia na President King, etikile kwelekesi ya na chitodu. No kamarekia. No wetu, President Uhuru. Nituka ya tia, always. Utula matistriti ndo dhiyanga. Utula tu njia kwa foreign affairs. Kona na amina personali uko tu kona na. Na anga tuta ofishigo wake, natuka na nienake. But
Dari anogutu ya false promises. Ati ni yakule kichia nechi ni yakumangira. Na tuka ya tereza, tuina hope ati chenechi tutungusha kukerio. Na ona omu mwuzi na otulalira. None jui. President aki kwa kena machene chiwichi ile hema. Ona jigini nathi kui italini ugita kwao. Kuhu nereza kwa uhuru na demu apilile. Atu iweneza. Harigo neza nishi ya nishi. Na harigo neza. Amenyama. Ni brother shi ya kenyiti wakuo. Na amenya tene shi ya nishi ya furu yu njiti ufuru yu ma. Amenya tene ni. Ni igimu na mwana asafa. Tilo waya tuwa unkwe wono wawo. Kule igimu na maliku na ujini mwana asafa. Tuwa tuwa asafa. No. President ni ameti. Na juu ni maku inuka. Nida mwe hoko ati President Dagire mo. Ni yako meti ni maku inuka. And I believe in him. I believe. Nijitikiti President ni yako hota.